sang mstari wa 13 mpaka 16. Wakati yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikipotewa ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena ila kutupa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima haufichiki. Kadhalika watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kinara, ipate kuangaza wote walioko nyumbani. Vivyo hivyo mwanga wenu uangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Mungu Baba yenu aliye mbinguni. Ndugu zangu waumini, Injili ya Bwana. Sifa kwako Ee Kristo. Ni mema kila wakati tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili tuweze kusherehekea amri za Mungu, kusherehekea amri za Mungu au amri ya Mungu katika maisha ya ndoa kati ya mume na mke. Na kwa nini tunasherehekea amri ya Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa maelekezo. Ametupa maelekezo katika somo la kwanza, kwanza wawili wa ndoa, kama kawaida ya Mungu jinsi alivyopangilia mpangilio tangu mwanzo katika kitabu cha Mwanzo. Amri hiyo tunaitimiza leo baada ya jambo lililofanyikia Samweli miaka 4 iliyopita, ambapo rasmi alikuwa amechukua barafu yake ya maisha kwa Kristo baba. Lakini miaka 4 iliyopita, kwa sababu maisha yetu yako katika mikono ya Mungu, alimwita mke wake wa kwanza. Na Biblia kutuagiza kutuonyesha, kuonyesha watu wa ndoa kwamba hawa wawili watakuwa mwili mmoja hadi kifo kitakapowatenganisha. Na unajua Kiafrika, Kiafrika kwa kawaida inakuwa rahisi sana kwa mama akiachwa na mume wake kujipigia simu. Lakini hebu imagine sana akiwa na kwa jiko na sufuria. Imagine tu ukiwa na kwa jiko na sufuria, mwanamke mwanamume wa Afrika. Sisemi vibaya wanaume kupika, in fact wacha niwaambie, mimi nianza kupika nilikuwa kwa sufuria. Napenda ushef, I cook my food, hata kama tuwapishi I cook. Na ile chakula ambayo nasikia naambia mshi nitapika. Yes. But then there is a time whereby hata wale watu ambao ni majirani wataambia Samweli, hapana, siku moja unakuwa na sufuria hapa katika uongo wako. Kwa hivyo akawa ni vyema sana. Na Kiafrika tunaita ni jiko, au apate jiko. Amepewa jiko. Akawa ni vyema sana. Kwa hivyo walipokuja kwao, akafoia sana. Nikamwambia katika nchi ya Kenya kuna sheria na amri na maagizo. Kwa hivyo tatini kwa zamani kumwenda kwa registra, na hili yaweza kuidhinisha rasmi, aweze kuwapokea, na kama ana maswali yoyote aweze kuyafanya na kuyatimiza. Baada ya kutimiza kanuni hizo, basi ndio tutakuja na tuweze kutangaza ndoa yetu rasmi katika kanisa. Tukafanya hivyo katika utaratibu wa serikali na katika utaratibu wa kanisa. Ndio maana tumekusanyika hapa kusherehekea hiyo amri ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu kupitia kwa maneno ya somo la pili kwa Efeso umepatiwa majina mawili, kila mtu akupewa jina lake. Kama huku hapo unajua majina hayo, sasa uyajue. Wewe Rachel umeitwa nini na kitabu cha Waefeso? Umeitwa unyenyekevu. Mke awe mnyenyekevu kwa mumewe, kama tusisemavyo kanisa linanyenyekea kwa mchumba wake Yesu Kristo. Enyi waume, wapende wake zenu. Basi nawe sasa unakuwa ni nani? Upendo. So leo tunakuja witness ndoa kati ya unyenyekevu na upendo. Hayo ndio majina ambayo nimewapa. Everyday nitakuwa nikikutana na sasa na upendo unaendeleaje? The intense love. Na hili kutana na haya kitu za kuhu, unyenyekevu, unaendeleaje namna gani? Humility and love. Hizo qualities mbili
ni za Yesu Kristo. Katika Mathayo 11 mstari wa 25 hadi 30. Maana ambapo Yesu Kristo anafundisha na anasema kwamba jifunzeni kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, nani mtapata raha nafsi mwenu, kwa sababu ni wewe ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Mathayo 11 25 hadi 30. Those two qualities they come from God. Na ikiwa unataka ndoa yenu isitiri na ijengeke, basi ni lazima wewe sana udumishe upendo. Upendo kwa mke wako Rachel. Na wewe Rachel uwe mnyenyekevu kwa baba wako, upendo. Those two are reciprocating. Ukinyenyekea umependa. Na ukipenda umenyenyekea. Kwa sababu nimesema kwamba Rachel ako na upungufu wake na udhaifu wake kama mama, ako na nguvu zake kama mama, ako na wema wake kama mama. Mahali ambapo mapungukiwa wewe upendo, ndio unaitwa kuziba pengo hilo na upungufu hilo. Mahali ambapo yeye ana nguvu, unaitwa kumpa motisha sana kuendeleza nguvu hiyo. Na wewe unyenyekee mahali ambapo Samuel ana upungufu au ana udhaifu kwa maisha kama baba, basi na wewe umeitwa kunyenyekea kuweza kumuinua katika hali ya upendo, awe na nguvu zaidi. Na mahali ambapo ana nguvu, kwa sababu you both have strengths and weaknesses, as with addition you will be addition. Number 2, mnaitwa kuwapenda watoto wenu pia kama upendo you love your children. Na wewe katika unyenyekevu penda watoto wenu, na mkifanya hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba mmekuja hapa kutoa ahadi, kula kiapo cha kuweza kuwa chumvi na mwanga. Mwe chumvi na mwanga. Upendo unapokuwa chumvi, chumvi ambayo inang'aa, ambayo inajenga maisha ya familia, ambayo inaonyesha watoto njia wanazopitia. Siku hii tunaishi katika vizazi ambavyo tumekosa role models. Tumekosa wa kuiga ni nani? Watoto wamekosa mtu wa kuiga ni nani? Kwa nini? Kwa sababu wakiangalia kwenye runinga za televisheni wanaona politicians wakongwe, hata wengine wakongwe kuliko Samuel, wanapigana kwa bunge. Sasa hivi niambie, kama watoto wetu wataiga hawa wabunge wakati wanafanya kwa runinga pale, those are not good examples at all to our children in the society today. They are not. Watoto wanafanya namna gani? Wakiona baba mzima tajiri tu anafungwa kwa sababu anajua bibi yake anafungwa, na tunaiona kwenye runinga siku ya leo, huwa si mfano mwema kwa watoto ambao wanakuwa wanasema hii. Kama ni wasichana wanasema, mimi sitaolewa ikiwa that is the thing. Kwa sababu jamii yetu imekosa wa kuiga. Imekosa wa kuiga. Mimi hufurahia sana wakati ya Kipchoge wanatoka nako. Na wameshinda London Marathon. Wameshinda Boston Marathon. And then wakati wanapokelewa, mimi hufurahia sana wakati watoto wanawaangalia kwenye televisheni. Kwa sababu nasema hao ni role models wa championship na hiyo. Hao ni wakuiwa. Ninafurahi sana wakati ambapo kidato cha nne ama university tunaona aliyehitimu vizuri na ako na ubunifu wa teknolojia ameletwa kwenye runinga, ninasema huyo ni wakuiwa, huyo mchumbi. Hao ni wanga. Wakuiwa. Je, sana na Rachel leo ujio kama Mungu anawapa changamoto ya kwamba kuwa chumvi yenye ladha. Kwa sababu ukiwa chumvi ambayo haina ladha, tumeambiwa na Mungu ya kwamba inawekwa chini na inakanyagwa. Na ujio hizo viatu zinatoka wapi? Na sehemu mbalimbali za Kenya. Unajua chumvi kumelewa na watu kumaanisha nini? Watu watamdea juu ya sifa ile mbaya sana kwa kukanyagwa na watu, to be trampled by the people. Kwa sababu they don't even want to see what they're doing.
sita na manga basi unaitwa kuwa taa namba 1 kwa watoto wenu. Taa namba 1 wewe ni taa yake na yeye ni taa yako, na ndio basi separate watoto from you. Kwa hivyo ni taa kwa watoto wote wawili, lakini chote na hili kile ambacho tunatenda leo tarehe 26 katika maisha yao, jinsi wanavyoendelea kukua, waseme tungependa kuwarahisha ndoa yetu, tungependa kusimama imara. Wavulana waseme tungependa kuwa kupatati, wasichana waseme tungependa kuwa kama mami, kwa sababu ile safari ya kama kesa fili. Na hiyo safari na maipu usio sisi kwa hapa kwa mashariki, lakini na maipu ndiyo maana mnabarikiwa tangu mwanzo wa ulimwengu. Mungu alijua tangu mwanzo wa ulimwengu. Na akasema ya kwamba wakati ambapo Samuel atamruhusu mke wake wa kwanza, ni nani atamletea katika maisha yake. Ningependa sana niangalie ile safari ambayo ilianza, safari na Rachel kusema, yaani kumbe ni ukweli urafiki na sadaka chiani. Unajua tuko na hiyo methali katika kabila letu la Kikuyu. Ndio hapa kuingia kila hivi. Hivyo kuna mzee mmoja wakati wa Christ King. Huwa anatuchekesha sana kwa sababu watu wakubwa pia alitokea kwamba wakiwa yeye, kuna kiosi ambaye zamani ta kiosi ambaye alikuwa kanauza gazeti, lakini at the same time hii si ya wale watu ya ni ya watu ambao wana miaka kama mimi. Sawa sawa, kuna swala ilikuwa inaitwa Tarino. Kama ukii Tarino ujue wewe ni mchanga sana kuliko Father Tarino. Kama ukii Tarino achana nayo, ni ya umri wa Father Francis. Sawa sawa, ni bwana mtu wa Fanta. Ukisikia Fanta utakuwa juice juice hiyo. Sasa wewe mzee alikuwa akisoma gazeti hapo, anaona msichana karembo kanakuja. Alafu akija anambia yule mtu atoka. Yeye mtu atoka. Unajua msichana anamwambia, "Aha, ninajua kwao." Sasa basi fanye hivi. Baada ya kuona kila kitu, akisoma ya Tarino. Msichana akasoma ya Tarino. Anasana dhani ni mtu atoka. Na akusimamia nini? Siku itafika ya kumwambia ni mimi huwa nakuwa soda, sababu ni soda ya Tarino. Akifika nyumbani, wewe mwanamke alikuwa mwerevu sana. Anaweza soda ya Tarino kutoka wapi? Nimenunua yule mwenye duka. Huyo ni sawa sawa kwa sababu rafiki yake. Wewe mzee tu. Akaendea hiyo kama miezi mitatu. Kisha ile tushaka bado ndio mtumwa dukani, pale wakati anafuka shule na wakati mwingine kwa weekend anawasema. Bado hapo yule jamaa alikuwa anataka kusoma gazeti sana sana sana. Baadaye alikuwa professor wa university for law, retired. Sasa siku moja akanunua Tarino na kisha akanunua some biscuits akampatia yule msichana. Msichana akadai kwamba yeye amepatiwa ili ampatie kutoka dukani la Japani. Hivi ndipo nikakunulia soda ya Tarino. Yule msichana akamwambia, basi sitaki tena kwa sababu baba yangu akijua ataniua. Baba yake alikuwa mkali sana. So finally huyu jamaa aliweza kutumwa aende pale kwa yule mzee amwambie ya kwamba yule msichana ambaye alikuwa anajua Tarino si yule wa duka, lakini huyu mzee ni huyu kijana. Sasa alikuwa kijana alikuwa kijana, sasa mzee ni kwa sababu hizo ni ana watu wengi sana. So eventually akamwambia, ukichezea kwa langu hili ambao Mungu alinipa, mimi nataka niende mpaka university na mimi ninaweza kukua ukiwa wewe ndio ukisimulia mtoto wangu Tarino. Basi after that the two families said we need fast forward, and today Tarino anaenda kathedral all the way from Nyeri. Tarino hapo kathedral kwa sababu alikubali, na hiyo history haijawaisha. So Samuel, wewe ni unajua jinsi ambavyo unakutana na Tarino yako na ndio hivi Tarino, eh? Si ndio? Unyenyekevu na wewe ni mpendo. You know, kwa sababu kulikuwa na akina mama wengi ambao baada ya kufa Mwenyezi Mungu alikuletea, lakini alikuletea kule. Uendelee kumwenzi, na wakati ambapo tulikuwa tunasafiri safari yetu na jinsi familia yetu inampenda, na anapenda familia yetu na wewe unapenda familia yao. Wakati tunaenda hiyo safari ya upendo, hatuwezi tukajikwa na changamoto zikija, tunaweza kusuluhisha kwa sababu Mungu hashindi. Mungu ni upendo na Mungu ni unyenyekevu. Ndio maana Mungu upendo, upendo, unyenyekevu, kupenda, kupenda, kupenda. Na mtakuwa mwe taa, na at the same time mwe chumvi ambayo iko na ladha. Kwa hivyo, kuendelea kumpigia
sei quando tu sei o ne vedi pure di te di esa cosa abbia che c'è pure tu la roba più bella stessa la zecca la basana più bella stessa alla zecca la nazionale che amava il dio ne di cui fai vita alla quali anche tu sei che mi hai picca quali perché capare non è sedi ma è la sedi quali tu sei guarda che gli su pua cosa cosa puttana a me qua un po' come c'è il zai sa cara Bodo piut, la taka ki sozeli zi davi, na ili mwendeleze. Bodo piut, age gracefully. Mbepatua matoto, mko na machuku, na uyu mze sawe. Iye doa ni kwa tarehe kumi. Akaniambia, father, nina omba tu kwa kisani yako, ubadilishe tu. Nika badilisha, utalilipa fine baada ya hii. Kwa sababu, nina ataka watoto wangu wote na tuchuku, tuweze kuwa tumefunga shule, na hili waweze kuja katika ndoa hii. Watoto hawa ni barua. Na ndio maana naona nimepata wakati wa procession hata kama tutachelewa kwa Kiswahili kwanza saa hii. Lakini sema bwana, watoto ni barua. Hawatasahau jambo hili. Wacha walete hapa mbele wache. Wa dance na waimbe kwa sababu ya kukana shusho wacha wa dance. Kwa sababu jambo hilo litakaa katika ndoa wao milele. Watoto ni barua. Katika jambo ndio maana Zaburi 128 kutuambia ya kwamba na mkiwa katika chumba chenu mkila mmezungukwa na chipukizi za mizeituni the roots of shoots of olive tree na watoto ni mama watoto endeleeni kupenda wazazi wenu na ningependa kuacha watoto na somo hili watoto ndio hapa hapa ningependa kuacha na somo hili msisahau kwa sababu gani kwa sababu wazazi wenu wanapoendelea kukomaa katika fadhila wanapoendelea kukomaa katika umri generation ya sasa ujue haya ninapotamatisha sasa nafunga rasmi somo katika kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira Bwana amempa baba utukufu mitarafu ana na kuithibitisha haki ya mama mitarafu watoto anayeheshimu baba yake anafanya malipizi ya dhambi naye anayemtukuza mama yake huweka akiba azizi anayemheshimu baba yake anatawafurahia watoto wake mwenyewe na siku za kuomba dua kwa Mungu atasikizwa anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake akimsikiliza Bwana atamstarehesha mama yake mwanangu Tunaambiwa umsaidie baba yako katika uzee wake wala usipate kumzunisha siku zote za maisha yake akiwa amepungukiwa na faraka mzazi wako umuie kwa upole wala usidharau ni wako wewe umzima sana kwa maana sadaka atoayo baba na mama haitasahauliwa na badala ya dhambi itahesabiwa na kuthibitishwa. Kwa hivyo hata sisi watoto tunaulizwa wakati una age gracefully na ile siku zetu zikifika za kuzeeka na be age gracefully. Bwana abariki. Naomba sasa sana recho wajonge hapa mbele waweze kusema kanuni ya imani na ili niweze kupokea rasmi. Zina kusema msipeleke hiyo bado tumaliza utani. Sawa sawa. Kwa heshima tu na imani sasa naomba tusimame tuweze kuombea hapa. Ndugu zangu. Tuombe hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Sawa na recho. Baba uliye asili ya kila baba wape hawa. Sawa na recho. Bwana ni harusi neema yako. Wawe na umoja katika roho na mambo yote. Wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa. Ee Bwana, utusikie. Wameleana kuzoeana kwa saburi na mapendo. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu kila siku. Ee Bwana, utusikie. Waendelee kuwalea watoto waliojaliwa na Mungu na kuwapeleka kwa Kristo kwa wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema na adilifu.
E barana o tu seguire. Familia iwe msingi wa taifa. Na daima wasifungulie shetani mlango hata mara moja. E barana o tu seguire. Mungu wasaidie hawa watu wako wa Samuel na Rachel. Watumie daima neema za sakramenti. Wasifungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema. Wasali pamoja ili Bwana Yesu aendelee kukaa kati yao na katika maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Thank you.